Hi guys, nawapenda sana, nawakubali sana wale watu wangu wa nguvu mnaonifuatilia kwenye page yangu ya Adnan Mohamed au Sadim. Nitoe shukrani zangu za dhati kwenu kwa support zenu, kwa like zenu. Bado natakiwa mulike na kucomment, sawa, ili nijue wangapi wananifuatilia katika page yangu. So guys, naomba support zenu. Nyimbo kama mlivyozisikia hivi karibuni zinaweza zikapatikana katika platform yoyote ambayo wewe utakayotembelea, sawa, utazikuta kule, sawa. Na zikamilisha kutoa video pamoja na audio. Niachie video zote na audio zote kwa maana mtazipata video, audio hewani kwenye platform zote. Bana, leo ngoja kwanza niwasimulie kwanza kitu hadithi kidogo. Kuna bwana mmoja alikuwa mfugaji. Katika kuwa mfugaji, yule bwana alikuwa na ng'ombe mmoja tu, anaanza kufuga. Siku akapata safari ya dharura, ikabidi yule ng'ombe amfungie sehemu anakula majani. Muda ulimopita mpaka kufika kwenye safari yake, hakuona mbuzi wala ng'ombe. Sasa kipindi anarudi, anakutana na bwana mmoja yuko na baiskeli, kabeba tenga, alafu kuna ngozi, miguu, kichwa na mapembe ya yule ng'ombe ambaye rangi yake copyright na ng'ombe wake aliyomfungia kule. Jamaa chachanganikiwa, jamaa kavurugwa. Ikabidi awahi faster kurudi kule ambako amemfungia ng'ombe wake, ili hakikishe kweli alichokiona ni kweli ng'ombe wake au ni ngozi tu ambazo zimefanana na rangi. Kabla hajafika nyumbani kwake, anakutana na watu wanagawana nyama. Roho ikamuuma alipoona nyama. Roho ikamuuma sana, kaanzisha ugomvi tena pale, kajua kama ni ng'ombe wake yule ndo ashaliwa. Akufikiria basi, kabidi yule bwana achanishwe watu amani. Jamaa karudi nyumbani kwake, anakutana na yule ng'ombe bado anaendelea kula majani ile sehemu ambapo yeye amemfungia. Sasa je, ingekuwa ni wewe katika hii hadithi ya huyu jamaa? Fikiria, imagine, ndio unakuwa wewe sasa. Kuna kitu cha kujifunza hapo, ila nataka comment zenu, mniulize ni nini, nitawajibu.